Na watu leo hata hivi ile tunaiona hivi sio nzima. Hata kwa kipindi cha kabisa I'm going to go to the house. Sasa unajua mimi nimetoka na mtito. Haifunguki saa hii kitu. Kule ndio kubaya zaidi hata nafugu mimi napita na pikipiki. Kule mbele hai kimeuma na mbaya sana. Sana hivi sasa sababu tunaongea kwa kiswahili.